What's up? Bro, talk to me. What's up? What happened? I hear you crashed or something. Wow. At around what kilometer? Long after kilometer, I got up of Kabar. Net 55. So, maybe 50. Maybe at 50. Mbali uko hivyo? Yeah, ilikuwa uko tushapiga KOM, tusharudi, tushamaliza pale loose chipping. Sasa barabara ishaanza kuwa poa. So hizo kona za hapo tukiteremka. Ni uko penye imekuwa penye ni off-road, rough road kidogo hivi kwa descent flani hivi kwa. Ah, huko nilikuwa tu sawa. So ilikuwa tu hapa tuko barabara tu poa. Poa ndio nili break. Hata mimi kuna wale ni gonga shimo. Unaona tu mkiwa watatu hivi. Sasa huko. Unajua nilikuwa nikagonga hiyo barrier. Tulikuwa na hao walikuwa nyuma yangu. Nilikuwa nikagonga hiyo barrier. Nikaruka huko ndani. Wow. Sikuizi una crash sasa kila rest. Sasa shift ya mbele imevunjika. Ilikuwa mbaya hivi? Junaja niligongea bari na mbavu hapa hivi. Ndio nikaamka. Nikaamka nikaendelea tu lakini nikaanza kufeel something. Nilirudi kutafuta kwa njia sikukuona. Nilikuja mpaka hapa viewpoint. Hapo before viewpoint. Nikasikia hapana. Kwa nilikuwa jaribu kupush na sikia. Yeah. Juu na jasa mbavu inapanuka hivi. Yeah. Alafu niligonga hiyo bari na hapa. Nikaanguka huko. Ulifikiria nini about race? Race ilikuwa poa actually. Niliona KR waliamsha pace high at the very start. Hapo kila mtu alikuwa anakatika. Hata Lagata alikuwa anakatika. Kila mtu. Hiyo ilikuwa Salim. Mpaka KR yenyewe ilikuwa inakatika. But nilijaribu kusurvive hapo cause ilikuwa Salim, Kariuki alafu mimi. Alafu hao walikuwa wamebaki nyuma. Nikasurvive kidogo. So I think I nilifanya makosa kuangalia nyuma. Kwa sababu niliangalia nyuma nikaona watu wamebaki. Nikakuwa reluctant. Kasaba ah. Na hiyo gap ikifungulika kidogo na nini na vile watu walikuwa wameka pace. Kuangalia nyuma nikaona sasa kama KR imebaki hapa inaweza kuwa hao wametumwa wachomewa. Chomwa nika relax. Au relax my muscle tena nazo zikachapa. Sasa wakakuja wakati. Lactic ika build. Lactic ika build. Kwa sababu ningesema vitu hapo kidogo ninge manage I think kidogo. But niko tu sawa. Nilikuja naambia Jose wak na bobi wak na bobi. Lakini tulienda poa. Unajaza ilifika mahali niko nao anajichoma. Juu anajaribu ku keep up na mwambia hapana. Ikeni tu rhythm. Tukaenda nao poa mpaka U-turn. Nyinyi msijali toa. Najua. By the way munge close pole pole because kuna na nani crash na niki crash part 2 alikuwa hapo. Sasa mimi nilicrash kama hapa. Part 2 alikuwa hapa chini. Sasa I think hiyo kuwaona nilikuwa over excited. Sasa najaribu. Sasa niko naacha ni kuanza kujaribu ku nataka niwarudishe haraka. Unaona? Tushuke pamoja. Kina pato descend walikuwa naachwa. Climb wanarudisha. Wanarudisha pole pole. Na walirudisha poa sana. Pato ajikushuka. Ajui. Hapo chini. Sasa ku crash kina wanenu wakasimama pia juu. Oh, mlisimama? Waliona ni bad. Ni kama ni mbaya sana wakasimama tukachukua pole pole. That was very good sportsmanship. We got to go to the bank. Get trained kidogo na umse.